Hello, habari kutoka mtandao wa makazi. Kwa jina naitwa Mr. Gama na leo nakuletea nyumba yenye ubora wa hali ya juu, nyumba yenye muonekano mzuri wa kupendeza, nyumba yenye ID namba 14023. Hii ni classical style building kama tunavyoiona hapa, ni nyumba la pala kuonekana. Hii nyumba ina jumla ya vyumba vinne vya kulala ambayo inatumia jumla ya tofali 2112 kwa ajili ya kuta na tofali 1211 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 112. Hii nyumba ni nyumba ya gharama ya kati, sio nyumba ya gharama ghali sana na sio nyumba ya gharama za chini sana. Na ukija kuona kwenye picha ambazo zinaonyesha muonekano wa nyumba, kama unavyokuja kuona ni nyumba ambayo iko well designed na muonekano mzuri. Kama unavyokuja kuona hapa, pande zote za nyumba ziko zinaonekana zimesimama vizuri, madirisha makubwa mazuri yenye nafasi. Kama unavyokuja kuona hapo, nyumba imezungukwa na maua mazuri ya kupendezesha nyumba, na ukipata fundi ambaye ana skills za kutosha, basi utaweza kujenga nyumba yenye muonekano kama unaoona hapo. Hii nyumba yetu imedesigniwa na Nyumba Bora, yeye ndio designer kwa hiyo nyumba, na hii nyumba ni nyumba ambayo inatosha kukaa familia moja, na pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa tuje kuangalia moja kwa moja ramani ya nyumba yetu, house floor plan ya ndani. Ukiwa unaingia sasa kwenye hii nyumba yetu ndani kupitia hapa hii front veranda, kama unavyokuja kuona hii front veranda, moja kwa moja basi kutoka kwenye front veranda unaingia kwenye hapa, hii ni living room, yani sebure. Kama unavyokuja kuona ni sebure kubwa yenye nafasi, na upande wa kushoto wa sebure kuna dining room hapa kama unavyokuja kuona. Then kutoka sebuleni kuna hii corridor hapa, ambayo hii corridor ime separate kitchen kama unavyokuja kuona hapa, jiko, hapa kuna store, na upande sasa wa nyuma kwa ubavu kuna hii veranda ya nje. Ni veranda ambayo sasa ni interest ya upande wa uani. Kama unaingia kwenye nyumba sasa kupitia jikoni, unaweza kuingia kwa upande wa nyuma kupitia hii veranda ya nyuma, ukaingia moja kwa moja kwenye upande wa jiko ambao umeambatana na store. Then from kitchen there hapa kuna library, kuna chumba kidogo kwa ajili ya library. Unaweza unaitumia hichi chumba kwa ajili ya kusoma and etc. Sasa kwenye hii corridor hapa sasa ndio sehemu ambayo ime separate vyumba vya hii nyumba, na kama unavyokuja kuona kutoka kwenye jiko moja kwa moja unakutana na hichi chumba ambacho ni single bedroom, na pia tena kuna chumba kingine hichi ambacho ni single bedroom, na pia kuona unakata sasa kwa upande wa kushoto huku utakuja kuona kuna chumba kwa ajili ya cha kufulia, chumba cha laundry, na pia kuna public toilet hapa, alafu kuna chumba pia ambacho nacho ni single bedroom, na hapa pia kwenye corridor kwa mbele kuna chumba kikubwa ambacho ni master bedroom. Kama unavyokuja kuona ni chumba pamoja na choo chake. Sasa ukija kuangalia sasa kwa ramani yetu kama inavyokuja kuonyesha hapo, hapa sasa ni mbele, ambao hii ni front veranda, ambao kama unakuja kuingia ndani ya hii hapa ni sebure, na huku ndani ukiingia sasa ndio unakuja kupata zile different parts of the building kama tulivyokuja explain. Kwa hiyo na kuonyesha tena kwa picha jinsi nyumba inavyoonekana, kuja kuangalia na jinsi ya ramani yetu jinsi ilivyo, basi utakuja kuona ni nyumba nzuri ambayo unaweza kuifanya ni nyumba ya ndoto yako. Sasa tuje kuangalia details za kuhusu eneo la kujenga hiyo nyumba. Moja kwa moja tuje kuangalia kwenye floor coverage. Floor coverage ya hii nyumba ni square mita 141, na hii nyumba ina urefu wa mita 15 pamoja na kiwanja sasa cha kujenga hii nyumba ni kiwanja kisichopungua mita 19.5, na minimum plot size ya kujenga hii nyumba ni kiwanja kisichopungua square mita 352. Na kwa upande wa mapana sasa, hii nyumba yetu kwa upana una upana wa mita 12, na eneo la kiwanja lina upana wa mita 16.5, na ukitaka kidogo eneo ambalo lina nafasi kidogo, basi unashauriwa kuwa na eneo la square mita zisizopungua 564 kwa ajili ya kujenga hiyo nyumba yetu. Na hapa sasa ukija kuona hizi ni details
za ndani za hii nyumba. Kama tulivyosema, nyumba ina vyumba jumla vinne vya kulala, ambapo single room ni 3, bedroom ambayo ina bathroom moja, kuna dressing room, kuna dining room moja. Kwa hiyo ukifika kwenye website yetu utakuja kuangalia hizi details zote ndogo ndogo za kuhusu nyumba ambazo awali tumezimention. Sasa moja kwa moja kwenda kwenye makisio ya gharama kwenye upande wa foundation, yani msingi, kuta, zege pamoja na bati. Sasa hizi ni gharama za makisio ya kawaida ambazo tumefanya estimation kwenye maduka ambao wanauza vifaa katika bei za kawaida kwa upande wa East Africa, especially kwa Tanzania. Na hizi bei tunasema kwamba zinaweza zikapanda au zinashuka, inategemeana na wewe vifaa umenunua kwa nani na fundi gani na kujengea nyumba. Lakini hizi ni estimated cost kwa upande wa foundation, kuta, kama tulivyosema awali, zege pamoja na bati. Sasa kuja kuona kwenye upande wa foundation, hii nyumba yetu inagharimu takriban dola za Kimarekani 4151 kwa ajili ya foundation, na kuta ni takriban dola za Kimarekani 2859, zege ni takriban dola za Kimarekani 2023, na bati dola za Kimarekani 5435. Sasa hizi ni gharama za makadirio ya kujenga boma, yani vile vitu basic, msingi, kuta, zege pamoja na bati. Na utakuja kuona hiyo makadirio ya hivyo vitu ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 33, ambayo pia unaweza kuconvert hiyo hela kwenda kwenye different currencies, inategemea umetoka wapi. Sasa hapa chini utakuja kuona tumeweka makadirio ya gharama ambazo zitamuinkaa mtu ambaye anataka yeye sasa hii nyumba yake ajenge kwa mkopo. Sasa hapa tuna kipindi tofauti ambacho mtu kama anaweza kukopa labda ndani ya miaka 7, 10, miaka miwili mingapi, mtu atafanya maamuzi ya kukopa. Lisi hapa labda mtu anataka akope mkopo ndani ya miaka 7 ili ajenge nyumba, na hapo tunasema itamgharimu takribani dola za Kimarekani 255 ambazo inapiga kato kila mwezi kwa mshahara ambao usiopungua dola za Kimarekani 766. Na pia kama mtu anataka finance ujenzi wake katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kwa mfano kulima mahindi, hapo tutakuja kuona ni kiasi gani inapaswa avune ndani ya misimu ambayo labda amechagua aseme misimu mitatu. Tutakuja kuona ni kiasi fulani takriban hapa dola za Kimarekani 196 ndani ya misimu mitatu. Akiwa analima mahindi, basi anaweza aka-afford kujenga hiyo nyumba yetu. Sasa kama basi ndugu mtazamaji, nyumba umeipenda nyumba yetu kwa muonekano wake, kwa ramani yake jinsi ilivyo, sisi kama makazi tunaweza kukusaidia kupata msaada wa makisio zaidi ya gharama, usimamizi, vifaa na kila kitu. Ukifanya malipo wa hiyo huduma yetu, kama uko Tanzania unaweza ukafanya malipo kupitia Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, na unaweza ukapata full documents za kuhusu details zote za kuhusu nyumba, ramani, makisio ya gharama na kila kitu ndani ya masaa 24 tu, ambapo utatumiwa kwa njia ya email au kwa njia ya WhatsApp. Na kama uko nje ya nchi pia unaweza ukafanya malipo na ukapata hii huduma ya msaada wa kupata kujua makisio ya gharama, usimamizi wa ujenzi, ramani na kila kitu kwa njia tofauti za malipo, kwa njia ya Mastercard, Visa, American Express and any payment ambazo zinaruhusu international transaction. Na pia unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba zetu hapo chini, then tukakupa msaada moja kwa moja kama unataka ujenzi wa nyumba yetu ya hii ramani au wa nyumba yote ambao umekuta kwenye website yetu. Karibu sana makazi, karibu sana makazi kwa nyumba bora. Tunashukuru sana.